Kwamba wenyeji mjini Namanga, kaunti ya Kajiado, wanaishi kwa hofu kufuatia kisa cha wizi katika nyumba kadhaa eneo hilo, ambapo waliovamia waliiba na baadaye kuwabaka na kuwanajisi watoto. Miongoni mwa walionajisiwa ni mtoto wa miaka 12 na mfanyakazi wa nyumbani, kama anavyotueleza mwandishi wetu Wesley Tsuma. Kwa kawaida Namanga huwa mji mtulivu uliosheheni shughuli nyingi tu hasa za kibiashara. Wafanyabiashara wakaagiza na kusafirisha bidhaa kutoka na kwenda Tanzania. Lakini usiku wa kuamkia Jumanne mambo yalikuwa tofauti. Wezi watatu wakivamia takribani nyumba nne na kutekeleza wizi kwa saa sita mfululizo. Mke wangu ni mgonjwa na nilimtoa tu hospitali jana, na hela sikuwa nazo kabisa. So wakaniambia, basi kama huna hela, basi wewe tutakujeruhi. Nikamwambia ninaomba msinijeruhi, manake hela sina. Ni kitendo ambayo hajawahi kutokea tangu mwaka nenda, na hatujawahi kusikia watu wanavamia nyumba hii hadi nyumba ingine, na kila nyumba inachukua muda wa masaa moja na nusu. Kuibia wakazi kusiwatosheleze walifu hao, wakawa najisi watu wawili pia, mtoto wa miaka 12 na mwingine kijakazi wa miaka 25. Ni mtoto ambaye ananiita mjomba, amekuja kututembelea, na basi wamemfanyia walivyomfanyia, kitendo hicho ambacho wamemfanyia cha unyama kimetukera, na tunaomba, yani tunaomba Mungu amsaidie huyo mtoto aweze kurudisha hali yake ya ufahamu kwa haraka. Tena usiku amenikujia paka amegonga watoto wangu wote, na akanivamia akaingia room yangu mimi peke yangu, Mungu tu yuko nani mimi. Na akachukua kitu anataka, akagonga watoto, akafanya msiana bila anataka, akaondoka na wakopa sana. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kajiado David Kipkemei, uchunguzi umeanzishwa kuwasaka washukiwa. Officers wangu wamesembea kwa kazi, lakini nawahakikishia kwamba mimi mwenyewe nimechukua hatua, na nitahakikisha ya kwamba officers ambao watasembea kwa kazi yao tutachukua hatua. Aidha, wenyeji wanalalamikia hali ya utovu wa usalama katika mji huo wa mpakani. Wesley Tsuma,